Bwana Watanzania wote sasa, ili ni fumbo ambalo tunawafumbia, lakini pia wanataka Watanzania wao ndio walifumbue. Ndio. Vipi kibati cha Uruguay, msimu huu unaokuja msimu wa Christmas sambamba na mwaka mpya. Yeah. Tunataka tudondoshe show moja kubwa sana. Sasa hatujui show hii tuifanyie wapi? Yaani mkoa gani? Yani kwa Tanzania hii tuifanyie sehemu gani, mkoa upi? Yeah. Kwa hiyo Watanzania, ili tuweze kujua na sehemu ambapo kuna comment nyingi, si ndio? Yeah. Mfano kama Morogoro, labda Arusha, Dodoma, Mwanza, Mtwara. Yeah. Kwa hiyo na tuseme zile comment zikiwa nyingi, sawa? Yeah. Moja kwa moja huko ndo tunapoelekea kufanya show moja kubwa kutoka kibati cha Uruguay. Yeah. Na wasanii wakali wa Singeli. Kwa hiyo sasa, ili kuweza kutuma au kucomment, si ndio? Ingia Instagram, andika kibati cha Uruguay. Yeah, tunahitaji kujua wapi watu wanahitaji zaidi. Alafu kisha follow pale, alafu comment pale. Msimu wa Christmas na mwaka mpya, show tuifanyie wapi? Tanga, Morogoro, Arusha, Mwanza, Mbeya, Lindi, wapi? Kwa hiyo wewe sasa tukiona sasa kama wa Mtwara wamekuwa wengi, sisi tunadondosha pale. Morogoro wamekuwa wengi. Tunahitaji sana mikoa kwa sababu huwezi jua wapi ni mkoa gani. Hata Dar es Salaam pia. Hata Zanzibar pia. Na ndio maana nimefafanua hiyo. Kwa sababu wewe nenda. Kwa hiyo mkoa wote tunahitaji kwamba watu waingie Instagram, Tanzania nzima popote ulipo. Ndiyo. Mtanzania unahitaji tufike huko kuja kufanya tamasha kubwa kama kibati kwa mara ya kwanza huko. Mm. Tuma message tuone wapi zitakuwa zipo kwa wingi zaidi ili tufike. Kabisa. Yeah. Au ukiona namna gani pia kwa sababu wengine pia tambo hawana. Yeah. Tuma SMS kupitia namba hii hapa 0743 22 22 23. Hiyo ni namba yangu ya msiki devu. Ukiona kama tambo una kuingia upande wa Instagram kibati cha Uruguay, tuma SMS yako. Tanzania popote ulipo, show tuifanyie wapi? Mkoa gani, sehemu gani? Wewe tuma SMS yako kwa namba 0743 22 22 23, utakupata vizuri. Bwana mzee, mambo vipi? Chibu. Oh yeah. Bwana Chibu, umeadimika sana mzee. Nipo brother. Kweli? Yeah. Umepotea wapi mzee? Nipo brother. Kuna ndama ngoma. Kaju. Yeah, wazee wa Kimanzi chana. Ah brother, unatukosea. Unakosea bwana. Wazee wa si wa town baba. Kwa kule inakuwaje kuwaje kutafuta hela tu? Sisi tunaenda kufanya kazi. Okay. Kule sisi tulele. Basi mnakubalika sana huko. Tunaenda kufanya kazi tu. Mnakubalika sana huko. Yeah, mimi paka nikajua mnakaa huko. Sio kweli. Eh, bwana Chibu. Jima. Naona huko pale na ndugu yetu. Jiman pamoja na Medi Busy. Mmoja alitoka kwa moja tunaitwaje? Top Ziga the gang. Kabana, leo vipi? Kuna kitu gani kibatini leo umetuletea katika kopo jipya wanangu? Leo kuna kazi tumekuja kuitambulisha, nafikiri ishapijwa sana hapa. Ila leo tumewaletea video. Video watu waiangalie. Kwa sababu nyinyi ni wakali, alafu ni watu ambao tayari kibatini kama nyumbani. Yeah. Kiranda Madanga atupe Watanzania waone. Up the way tumekuja kwamba na mshow wa mzee. Mshow yuko hapa. Boss tajiri. Boss yuko tajiri yupo mzee. Tutaongea naye baadaye. See them totally Mada Music. Furukuti kama ulimbo nimeganda tena katu singatuki muda wote nikilala tofli hali moyo wangu mimi mawazo kinitawala takula sili na kuwaza mami. Unanipata wewe.
siwezi. Unanipaga wewe mtoto Aisha. Unanipaga wisha. Vile unavyonishika. Unanipaga wisha. Vile mtoto Aisha. Ni wewe. Yeah. Bwana ndo matop ziga. Ama top ziga au mwanangu. Unajua bwana matop ziga ni watu fulani hivi hatari sana katika upande Wanyamwezi. Bwana da wa Tanzania naona wanatumia message za kutosha kwamba ni wape tupige show. Kiranda Madanga AK Mada Music. SMS hizi bwana tutasoma kesho. Kesho maana ni nyingi sana. Tutaangalia ni wapi wameshinda. Tuangalie msimu wa Christmas na mwaka mpya kibati cha Uruguay tutie team. Kwa hiyo tutaona ni jinsi gani tutafanya au vipi? Bwana Chibu. Yeah, Jima. Bwana wazee kichupa kitamu. Yeah. Kikali. Maana matop ziga mwanangu hawakosei hata kidogo. Hawa watu wazima bwana. Afu hawa ni wenyeji. Bwana huyu anaitwa Jima. Yule kule anaitwa Medibiz. Chibu ajengia bwana. Chibu ajengia bwana. Unajua kuna vitu vingine. Hii ni surprise lakini. Hii ni surprise. Bwana vipi mwanangu atakipataje kichupa hicho mzee? Ngoma iko YouTube tayari. Yeah, ukiingia YouTube pale ukiandika unanipagawisha ngoma inapatikana, lakini pia katika digital platform zote kama vile Slide digital platform, hiyo ni mpya. Nafikiri watu wengi wanadumukiza mule mangoma lakini pia kwa CD mtu hatari kusuyu blog ya Kibati ashaifanyia kazi nafikiri. Nao vipi? Yeah, lakini pia kwenye Instagram pale tumeattach linki, ukienda kwenye Instagram Medibiz unakutana nayo. Yeah, ukiingia kwenye Boom Play tunampangua kuingiza kule. Ngoma inasambaa mzee. Nao vipi? Yeah. Wataje kabisa namba zako mzee. Namba za simu meneja bwana yupo. Meneja yupo? Yeah, yeah, tutaja namba zake za simu. Sisi hatutaki kuzungumza. Yuko mbali sana bwana. Yuko wapi Mshua? Meneja Kaju. Hebu andaa mfuko vizuri. Mshua anatoa anongonyesha ngapi? Sikia basi kwanza. Tulia basi. Ngoja basi kwanza. Angalie. Mshua. Mimi nimekuita huku njoo na surprise basi. Mshua njoo na surprise ili watu wajue kama ni Mshua. Mshua vipi? Please. Gari. Please. Nauli tukiondoka mimi na kidevu hapa nauli 5500. Siwazi. Sasa siwazi si umpige. Fanya mambo kabisa vipi? Mshua vipi? Siwazi vipi? Mshua mbona tutamaliza? Eh. Bwana Mshua. Mshua namba zako. Namba zako za simu ili Watanzania waone kabisa kwamba vijana wako wanapatikanaje. Tigo ya 15 0715 ndio 18 42 44. Bana, naona mashabiki wanasema bana da warudie hao. Taja vizuri namba zako. Tigo ya 15 ndio 18 42 44. Hao vipi? Yeah, wamekusikia. Huyo ndo mitandao ya kijamii. Natumia ngulangwa. Natumia ngulangwa. Ngulangwa. Yeah. Ukiandika Tungulangwa Instagram kama kawaida, YouTube kama kawaida, fresh. Huyo ndo bosi Ngulangwa. Huyo ndo meneja wa Top Ziga. Imani leo hatupandi daladala. Kabisa. Tutapanda bodaboda. Labda niwaambie kitu Pemba na bwana Kidevu. Niambie ndugu yangu. Ilo chupa nololiona hapo. Mambo yote amesababisha meneja Ngulangwa. Okay. Paka tunang'aa macheni manini masimpo makali. Meneja amezingatia mambo yote, malocation ni makali. Simuona tupo kwenye mahoteli magorofa. Unajua mimi nitajua tu kwamba Mshua yuko vizuri. Kaji ulio solo umwambia nani Mshua? Mimi na Mshua ametukataa. Haja tukataa, amesema atamaliza. Atamaliza. Mshua hajakataa. Sasa bado tupo baba. Mambo hasa wani wewe. Mnakaa bana, kwa hiyo namba ya Mshua inatosha. Inatosha, ila kwamba nataka nitoe sharp kwa wale ambao walikuwa wamefanya ngoma yetu. Ndio. Ngoma production imefanyika Music Detat pale kwa Neva Mabala. Ya, nafikiri wote mnamtambua Neva Mabala. Mtu mbali sana. Mbali huyo. Ya, ndo amefanya hiyo kazi. Beatmaker alikuwa DJ wetu Mtali Misondo. Nafikiri umemuona pa hiyo Mtali. Kabamiza sana Misondo. Kwa hiyo kwa wale wasanii wengi wanaotaka kufanya kazi na Mtali, nitataja namba yake kwa ajili ya kupiga Misondo nini, kwa sababu Mtali ni beatmaker mzuri sana. Kwa hiyo nafikiri nitawatajia namba yake waisikilize kwa umakini. Ni 0656 780 386. Narudia. 0656 780 386. Huyo ni DJ Mtali Misondo. Umetisha sana. Yeah. Bwana Zemi ni wage. Haina shida. Hamna
Hamna shida mzee. Mko fresh. Bwana safi sana matop zigi bwana. Sisi tuko fresh lakini nataka kwa mpia nitoe shara kwa mwanangu pale Mandela Fitness Gym. Zaki mpale wanangu wanaonidesign nini kuleka mwili sawa. Tunajua afya ndio kila kitu. Mzee mwenyewe kawambwa kwa kunipiga sema try nini na kuwa sawa. Tunajua kwa makodi unapendeza. Sawa sawa. Kwa Ivan. Matop kidevu matop zigia tunawaaga lakini mimi nawaambia hongera sana. So video ni nzuri, watu wazima mmependeza, mnafanya muziki wetu unazidi kupendeza. Director ni Gumbo. Gumbo. Bwana kama unaona matop zigia wametaja hususan ni boss Mshua kataja account yake. Akaunti zake kwa ufupi Instagram pamoja na YouTube lakini pia namba zake za simu hizo hapo. Unapohitaji matop ziga piga kwa Mshua. Kama kuna show piga kwa Mshua. Bwana ndugu zangu asanteni sana. Shukrani. Sina mtu hatari. Kama uko tayari Aisha uwewa. Uko tayari wewe unajua. Nitoe mahali nilete barua. Uko tayari bebe unajua. Nitoe mahali nilete barua. Asante. Bwana Kaju Mpemba. Kiukweli kabisa kwamba bwana SMS ni nyingi sana. Na katika SMS hizi kwa kweli mimi siwezi kuzitaja leo kwa sababu tunaomba baadaye Kiranda Madanga AK Madam Music Kaju Mpemba na MC Kidevu tutakaa pamoja kuona kwamba ni wapi, yani ni mkoa upi au ni sehemu ipi ambao wanaongoza kwa SMS nyingi katika upande wa Instagram kibati cha Uruguay lakini pia upande wa namba yangu ya simu ambao nilohitaja. Mwisho wa siku tukishajua hapo basi tutafanya mambo mazuri kwa kujua kwamba Christmas na mwaka mpya tupige show wapi. Bwana mambo hazara. Kwa kupenda kabisa kuaga kwamba toka majira ya saa 3 kamili mpaka saa 4 na dakika 58 bwana tulikuwa hapa hapa mjengoni Africa Media Group, shukrani za dhati ziende kwao. Lakini pia mjengoni bwana sio mbali, ni hapa hapa karibia na Jakaya, viwanja vya Jakaya. Kwa hiyo tunasema kwamba kwa niaba ya Watanzania wote tunapenda kutoa shukrani za dhati kwenu. Lakini pia ulikuwa nami najulikana kama MC Kidevu Chakuku. Bila kusahau tulikuwa na Kaju Mpemba. Bwana leo ni siku ambayo tunaweza kusema kwamba sasa hivi tuna waaga wa Tanzania. Ndiyo. Kesho tutakuwepo tena hapa kuanzia saa 3 kama kawaida kama ilivyo ada yetu. Ni kweli. Na leo tunatakiwa Tanzania tushikamane kumwangalia Twaha Kiduku pamoja na Mandonga Mandonga le kabla hajaenda zake huko kuangalia kombe la dunia. So Mandonga tunataka tumpime kabisa. Wasanii wa singeli njoni mfanye interview kwenye kibati cha Uruguay. Ndiyo. Kila Ijumaa na Jumamosi mpigie manager Chacha. So sisi tupo kwa ajili yenu. Mpigie manager Chacha kupitia namba 0653 32 36 77. Mpigie manager Chacha kupitia namba hizo au 0733 068826. Mtafute manager Chacha nao upate ratiba yako kamili kabisa, uingie kwenye interview, utambulishe kazi. Bwana Mandonga ameshinda. Mandonga ameshinda akampiga mtu KO. Kiroho safi. Kama kawaida Mandonga ameshinda. Bwana tunasema kesho nao ni siku tukutane wote hapa hapa kibatini kuanzia 3 kamili mpaka 5 kamili za usiku. Asanteni sana. Shukrani za dhati ziende kwa Kiranda Madanga AKA Madam Music producer akiwa sambamba pia na meneja Chacha, meneja wasanii Sidem Totari, Kaju Mpemba, MC Kidevu sambamba na Africa Media Group kwa ujumla. Tunasema asanteni sana. Tukutane tena kesho hapa hapa mjengoni. DJ Sidem Totari. Sasa ni msimu mpya. Kibatini mitaa niongea. Mitaa nimekubali kwamba Kibati cha Uruguay ni nambari moja. Skater, we're with you. Dash, come on, tell your money, we're with you. We're to party, we're with you. We're gonna go to the party, we're with you.
mwendo wa confidence double double yani kukum Nguvu nguvu mpya, mbinu mpya na mtazamo mpya. Style ni ile ile. Redioni, Kideoni, Magic FM na Channel 10 Plus kuwaletea mpango mzima wa burudani na maisha ya uswahilini kwa kina. Master Bell za kichwa, nazi moja za kichwa, Kariakoo za kichwa. Wayo, wayo, wayo. Ni kibati cha Uruguay, live kila siku. Jumana Jumamosi, saa tatu mpaka saa tano kamili usiku. Magic FM na Channel 10 Plus. Kipindi hiki kinapewa nguvu na Double Kiki. Double Kiki, Portable Cane Spirit. Squeeze confidence sifuri kabisa yani. Nikiitwa na bosi woga, yani juzi kati nimeingia toilet ha, badala ya kwenda haja, nimenawa uso. Madude hayo mnayotumia. Ukitaka sasa hivi piga kitu kinaitwa double kick. Kila kitu kwako kinakuwa double double. Uchangamfu double. Kujiamini double. Huu nioni mimi. Double Kick Portable Can Spirit ni pombe ambayo imechujwa na kutengenezwa kipekee huku ikiwa na ladha nzuri. Ukiamua kuinywa peke yake sio mbaya, na pia ukiamua kunywa na marafiki zako ni vizuri pia. Double Kick inatengenezwa Tanzania na Watanzania. Unaweza kuinywa kavu, na ukitaka kuchanganya na kinywaji chochote kile hakika utaifurahia. Ni kinywaji cha kibingwa kwa wajanja wote wanaopenda vitu vizuri. Inapatikana madukani kote na bei yake ni nafuu kabisa, na ni kinywaji cha take away, yani unaweza kuondoka nacho. Nguvu nguvu mpango mzima. Wao kimwona wife tumwambie neno double. Kunywa kistaarabu, hakiuzwi wala kusambazwa kwa walio chini ya umri wa miaka 18.